Utakufa yuri. Utakufa bibaya wewe na kuhurumia. Kazi inakuja. Naomba likizo za siku nne. Siku nne tu. Siku nne boss. Naitaji likizo za siku nne. Mke wangu amerudi. Usijali, usijali baby. Eti baby. Ni mpenzi wangu kwa wenichanganya akili boss. Siku nne tu naomba. Usijali, usijali. Siku nne tu. Usijali, mimi na wewe tena. Nikija hapo kwanza nakupa na zawadi boss. Nimenunua big bomb. Acha nikale bata na bebi wangu siku nne hizi. Nani boss? Bye, ni si boss wangu. Bye. Nani baby? Baby. Unanijiti mbele yangu mimi. Baby. Unamsumbuaje mtu aliyezimia? Sisumbue. Ni mtu anazima, waga naongee. Wewe huyu hajazima, wewe anazima. Mimi nakwambia tena. Kazima. Kuzimaji, sikia kama kazima wenzetu magetoni. Yesa itana kazima wenzetu. Wewe. Unataka nitakutandika wewe kumbaki shetani.